na maundu macio mothe ni magira nigetha gitio gitu na mutimi ucio na maundu maria president ya mwireire ucio ni wira waka kuona ni mahinga. Hao viongozi wetu kutoka Nyeri na shukuru nyinyi kwa umoja. And governor, senator, women rep, I want to thank you. For Nyeri is united. Ile maneno tunasikia huko Meru, hatusikii hapa. Ile iko Kericho, please, governor, you have dignified our county. I am very grateful. Mukami, I'm grateful. Wahome, I'm grateful. You don't know what you have done to me as a leader from here. Because when Nyeri is united, you dignify me in leadership. Wajumbe wetu, you are trying. Hata kama mnihanihara sana, akina Kagusia, you are doing the right thing. Musichoke kunisumbua, mbona mnakuja kutafuta maendeleo. Kujeni, mnabukiona nimekaakaa, mnanitafuta. So that we work together for our people. So that these people can benefit from our leadership. Nyo guadwa nyomba yitu. Natodu dikire doka wukukuma tuwa dhuru uri. Ditowe lage shokie gado. Adu watetu. Mwego huko. Mwekuo. Itumoti yake tuwekire wega. Niyeti kano kani kushokia gado. Nemwe hale ni muadutite. Kwa liyohoro wama nemwe di yale hado hega. Nemwe di yale hado hachake muno. Nemwe. Hedi yake tide kito muno ni hado hachio. Nani tuwa moheire. Yuko tiri mwodo tuwe na uru nake. Utiri mwodo tuwe na uru nake. Ona hachio matu tesaka. Mwoto kumeta mwoketo waliye. Odo ni age koyo atwaragia ruga emwe tukatwaraneria nao tucokaneria rurindu ruritu tucokaneria nyumba itu twaria ruga emwe tuthie mbere kogwo ni andu atetu mwaje kire wega na jugia andu aitu kuma goro yakwa thini amukirai ngatho ciakwa mwatu kire wega muno abio speech ya president kedome uri angutumitwo ndimwanake mwathiki wathika na igai